Kijana, wewe ni kijana. Yes. You are a youth. 2022, there are no cool kids. No cool kids. 2022, there are no cool kids. 2022, tattoo ni a light skin. Yeah. Sorry, tattoo tunang'ang'ana kuona. Yeah. 2022, Juja is a capital city. Kabisa, kabisa. Yes. Panda gari town, unapewa chesa pangani, alafu pombe koroisa. Roisambu! Shere, tunamalizia juu. Juja! Sawa hiyo. Yes! Iko sawa hiyo. Iko sawa. Jana oye. Oye! Jana oye. Oye! Jana oye. Oye! Jana oye. Oye! Tuko nda? Ndani! Tuko nda? Ndani! Patia ikitu, gari zote zinaenda Thika Road, tunaeka chai. Chai ndani! Chai! Edgar na kazi, Edgar na kazi. Unafika Mudhaiga unaongezewa smoke. Smoke wewe. Smoke. Ukifika Roysambu unagongewa mayai ngapi? 3. 12. Wewe. Wale wote waiaki wewe ukifika ABC unapewa baga. Baga, you are a baga. Unalipa wewe. Yes. Jana oye. Oye. Jana oye. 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 Mbona wanaita town CBD na tunaweka bidii? Kabisa, kabisa. Kabisa, mbona inaitwa CBD? Vijana ndani. Vijana ndani. Vijana ndani kama shoti ya kwanza. Waambie kama atong. Yeah. Nipea 2022. Yeah. As Kenyans we are all supporting one team in the Premier League. Kabisa. Tumechoka na watu wa Arsenal kulia. Kulia. Hakuna memes. Kabisa. 2022 sisi kama vijana hakuna kunyimana. Hakuna. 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 Zako akikuomba unampa. Unampa wewe. Friendly. Kabisa. Kabisa. Kila mtu akona kura. Kila mtu akona kura. Kabisa. Above the head. Above the head. Below the belly. Below the belly. Across the chest. Across the chest. Big your kura. Big. Mwa. Big your kura. Mwa. Mwa. Yes. Mwa. Mwa. Energy Radio.